Karibu tena. Baraza la Magavana COG limelalamikia hatua ya serikali kuu likidai inapanga kurejesha sekta ya afya kwa serikali kuu. Kadhalika baraza hilo linasema serikali kuu bado haijatuma shilingi bilioni 100 kwa kaunti fedha ambazo ni za mwaka wa kifedha wa 2023-24. If the treasury was giving counties their money as is stated in the law on the 15th of every month, I can assure you that there is no county that will be having any debt to KEMSA by the end of each month. And therefore, I urge the Treasury to release the funds for the counties, all that is owed to them. And I would ask the KEMSA to check the accounts at the end of the month when that money has been released.